Samani sana, ndugu mwenyekiti. Bila samani. Una tatizo bwana. Tatizo gani? Tatizo ni kwamba yule mgeni wako yule. Katika ruji yetu. Ndio. Kuna wauni. Ndio. Wamevamia wakaondoka naye. Vijana gani hao? Ah, sijui wauni tu sielewi. Sijui wakawa wale walionikaba mimi leo. Sijui mzee. I say manake inawezekana wakasijui wakaja mpaka huko. Huyo jamaa amekwenda wapi? Sielewi. Yaani huwezi kujua amekwenda wapi bwana. Sielewi mwenyekiti, naomba ile jambo lifanyie kazi mwenyekiti. Lifanyie kazi. Yaani hujajua kama yule mgeni, mgeni yule wa serikali, wewe huwezi kujua yule amekwenda wapi? Hapana. Naomba lifanyie kazi ile jambo mwenyekiti. Mimi nimekuja kwa tahadhari tu mwenyekiti. Kwani wewe pale huna ulinzi? Inaonekana walinzi wako ni wazembe. Kama yule mgeni, mgeni yule wa serikali, wewe huwezi kujua yule amekwenda wapi? Hapana. Naomba lifanyie kazi ile jambo mwenyekiti. Mimi nimekuja kwa tahadhari tu mwenyekiti. Sawa, umeshindwa kugundua yule mtu wa serikali ameelekea wapi? Hapana, lifanyie kazi, lifanyie kazi mzee wangu.